Mambo vipi? Karibu Kajiado Town na kukaribisha. Kajiado Town inapatikana katika county ya Kajiado kwenye jimbo la Kajiado. Haya ndiyo makao makuu, yani headquarter za Kajiado County. Changamoto ya hapa, nyumba mingi ambazo ziko karibu na town zile za kitambo, ghetto. Lakini habari nzuri ni kuwa wenyeji wako na imani kuongozi bora, ili jiji litakuja kubadilika liweze kuwa bora zaidi. Ukitaka nyumba ambazo zi ghetto, itabidi uweze kuingia ndani kidogo, kama kilomita moja ama mbili kutoka kwa town. One bedroom unaweza ukapata na shilingi 7,000 hadi shilingi 10,000. Two bedroom unaweza ukapata kuanzia shilingi 12,000 hadi shilingi 15,000. Bed sita kuanzia shilingi 4,500 hadi shilingi 6,000. Bei ya nyumba inategemea vile imejengwa na mahala ambapo iko. Changamoto kubwa ya Kajiado ni maji. Maji yako expensive kidogo. Unit moja ya maji ni shilingi 450. Iwapo unataka nyumba, unataka plot, Tabibu J Safari ni dawa hapa. Tutakusaidia. Tupigie simu. Tukusaidie.